Karibu tena kwenye mafunzo ya utengenezaji wa ramani kwa kutumia QGIS software. Na kwenye video hii tutajifunza namna ya kufanya clipping ya line feature kwa eneo ambalo unalitaka. Clipping ni kama kukata, kwamba unakuwa na hizi line feature zinaweza kuwa barabara. Pengine kuna barabara zinazo katiza ambazo zinapita kwenye eneo husika la wilaya ama za nchi nzima, lakini wewe unataka kukata barabara zile tu ambazo zinapita kwenye wilaya yako ambayo unataka wewe. Sasa kuanzia hapa inabidi niweke hiyo layer ya barabara. Kama nilivyowaambia mwanzo, data zetu zote ni kwa nchi nzima. Kwa hiyo itabidi tu add ama tuoneshe barabara za nchi nzima hapa. Alafu kutokea kwenye hizo barabara tukate barabara ambazo zinapita Kilosa peke yake. Kwa tuta add data, unaweza ukatumia button hii kama ambavyo tulielekezana kwenye namna ya ku add layers kwenye video ya ku add vector layer. Unaweza ukatumia vector, ukatumia layer, add vector layer, ama ukaklik kwenye shortcut hapa. Nita browse, nitarudi kule kwenye source ya data. Kumbuka tuna folders mbili, folder la source ya data na folder la working. Kuna GIS training, QGIS data, lakini sasa hivi tutachukua road, data ya road. Nitaichagua, kisha hapa imekuwa S3 shapefile. Nitamwambia, nita click open, alafu nita click tena open. Ata load barabara, lakini hizi barabara zitakuwa ni za nchi nzima kama unavyoona hapa, hizi ni za nchi nzima ya Tanzania, lakini mimi nataka hizi ambazo peke yake zinakatiza hapa. Namna gani naweza kukata hizo barabara za hapa? Ndio hiyo clipping yenyewe. Sasa kwa hiyo nitakuja kwenye vector, kwenye menu ya vector, geoprocessing tool, alafu nita click kwenye clip. Kwa menu ya clip inapatikana hapa, nita click. Halafu input layer itakuwa ni roads, lakini clipping layer ambayo itatumika kuzikata hizo barabara ni layer ya Kilosa words, sawa. Lakini lazima nimwambie output inaenda kukaa wapi. Kwa hiyo nita browse, nitaenda kwenye working folder yangu ambayo inaitwa Kilosa DC mapping. Tafungua hapa nita name hii, nitaita hizi ni barabara za Kilosa zitatoka hapa, kwa nitaita Kilosa roads. Nita click save. Kwa baada ya hapa tiki add result to canvas ili zije hapa. Kwa hiyo lazima utiki ili baada ya kufanya hiyo process ile layer ije hapa. Kwa hiyo tiki lazima iwepo. Hapo nitamwambia nita click OK. Nitafanya processing. Nitafanya processing kwa kufikia 100% hapa. Lakini muda huo tutakuwa tunasubiri hiyo layer. Baada ya kukamilisha hapa, layer itakuja hapa, inaitwa Kilosa Roads. Okay, amekamilisha na layer ile Kilosa Road imekuja hapa. Sina haja ya kusirudia tena. Okay, nita close. Kwa ili kujihakikisha kama kweli ile imejitenga, naweza ku switch off hizi barabara za nchi nzima. Utaona kuna barabara zimebaki huko. Okay, kama unavyoona hizi za nchi nzima, lakini nikitoa za nchi nzima zinabaki zile za Kilosa. Hiyo ndiyo clipping yenyewe, na ndio ilikuwa lengo la tutorial hii. Kwa hiyo baada ya hapo naweza kutoa ile roads ya nchi nzima, sina kazi nayo tena. Nita remove, nitamwambia okay, aiondoe. Zitabaki hizi barabara ambazo zinapita Kilosa, lakini hii rangi pengine sio nzuri sana. Unaweza kubadilisha rangi kama tulivyoelekezana kwenye video ile ya kuchange color na styles. Una right click kwenye layer husika ya Kilosa Roads, alafu uta click properties,
utakuja kwenye style, sawa. Ukiwa kwenye style hapo unaweza kubadilisha rangi kwa kutumia rangi zilizopo, na unaweza kubadilisha width kwa maana ya upana wa ile line ya barabara. Kwa hiyo kwenye color hapa unaweza kuchagua color hizi, ama unaweza ka choose color ukachagua kwenye color ramp au kaingiza namba ili tuweze kuwa na mfanano. Ukaingiza RGB color, naomba tuingize ni mimi nitaweka 226 kwenye R. Kwenye G nitaweka 225 na kwenye B nitaweka 223. Alafu nita click OK. Hii thickness unaweza kuongeza kidogo, kawa labda 0.3. Alafu nita click OK. Utaona barabara hizo zinaonekana. Unaweza kuongeza thickness kama ukiona inafaa, unarudi tena kule kule unamwambia properties, unaambia 0.4 ama 0.5, halafu ta click OK. Tuona zitakuwa zinaonekana, na rangi hii inakuwa imepoa, inakuwa haina kelele sana, haizisumbui uonekano au kusumbua ile ya nyingine kuonekana. Basi, lakini kitu kingine cha msingi ambacho naomba nikukumbushe, kila unapofanya kitu fulani kwenye software ni vizuri ukawa una save. Ukifika sehemu fulani umeona umesogea, una save. Kwa hiyo hapa nita save. Nafikiri hapo iko sawa kabisa. Asante.